Mwanzo 24 yanzia na mstari wa 55. Ndugu yake na mama yake wakasema, msichana na hakae kwetu kwa siku 10 zisipungue, baadaye aende. Naye akawaambia, msinikawilishe, radi Bwana amefanikisha njia yangu, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. Wakasema, na tumuite huyo msichana, tumuulize mwenyewe. Wakamuita Rebeka, wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Akasema, nitakwenda. Mweza kuketi. Bwana ongeze baraka kwa kusoma kwa neno lake. Mungu awabariki sana wapendwa wangu. Sitazungumza mengi, ni machache tu tutazungumza hapa. Kwanza kabisa neno lenyewe sendo. Neno la kawaida. Sendo, neno la Kiingereza. Waingereza wanajua hapa, waliopo hapa, kwamba neno sendo maana yake linasema, maana yake ni karamu ama sherehe ama tukio ambapo watu wanakusanyika pamoja kusema goodbye kwa mtu anayeondoka. Hiyo maana sendo. Kuja kusema kwa heri kwa mtu fulani anayeondoka. Hiyo maana sendo. Kwa hiyo inaweza ikaonekana jambo la kusherehekeana furaha sawa, lakini tunakuja kumwaga mtu mmoja aliyechukua uamuzi mzito wa kutoka katika jamii moja kwenda katika jamii nyingine. Anatoka kutoka katika jamii ya watu anaowajua vizuri, halafu anaenda kuungana na jamii asiyojua. Kwa hiyo ni jambo la uchaji sana. Niseme hivi, hiyo inaweza ikaonekana ni maana tu, kwa maana ya neno la kawaida la lugha ya kawaida sendo, lakini kuna maana pia iliyo kubwa zaidi na nzito ya jambo hili linaloitwa sendo. Sendo iko kwenye Biblia, unaweza usijue, na mimi sikujua, na hata watu wengine hatukujua, lakini sendo iko katika Biblia. Tusingejua sendo ni ya Biblia mpaka nabii anene. Amen. Kwa sababu nabii ndio mfunuzi wa siri za kitabu hiki. Hiki kitabu unaweza kukisoma mpaka ukafa, unaweza usikijue, lakini mara nabii anapoinuka hivi, anaposimama, atakupa tafsiri, utashangaa. Hapa tumesoma miaka nenda rudi, hatukukaa tujue kwamba kuna kitu kinaitwa kuagana au hii tunaita sendo kwenye sura hii ya 24 ya kitabu hiki cha Mwanzo. Unaona, kwa sababu katika sura hii hapa Mwanzo 24 ni kitabu cha kiunabii kweli, ni kitabu cha kinabii. Na kama ni kitabu cha kinabii, inahitaji nabii uweze kutufafanulia, kwa sababu kitabu chenyewe chote, Biblia hii, imeandikwa na manabii. Neno liliwajia manabii, alafu wakaandika yale ambayo Mungu alinena nao. Ni kitabu cha manabii. Ndio maana ukienda nje ya utaratibu wa kimanabii, kitakutupa nje. Kwenye kitabu hiki, sura hii ya 24, tunaweza kuona kabisa ya kwamba Ibrahim alikuwa ni mfano wa Mungu. Ni mfano, sisemi ni Mungu. Alikuwa mfano wa Mungu. Isaka alikuwa mfano wa Yesu Kristo mwanaye. Mwana wa Mungu. Rebeka alikuwa mfano wa kanisa, bibi harusi. Na huyu mtumishi wa Ibrahim ambaye nyote mnafahamu alikuwa ni Eliezer. Alikuwa ni malaika wa kanisa la saba. Naye alitumwa kwenda kumtafutia Isaka mke. Isaka ni Kristo. Alafu huyu malaika huyu alitumwa kwenda kumposea Kristo mke. Kristo anaposa mke, hajui kwa kinyemela. Anaposa. anachukua katika utaratibu wa kimaandiko, anamchukua mkeo kwa taratibu za kimaandiko, hachukui kwa namna yote. Sasa unaona kabisa ya kwamba bibi harusi wa mwisho wa Yesu Kristo anapatikana wakati wa jioni, na Biblia inasema vizuri, wakati wa jioni kutakuwako na nini? Na nuru. Kwa huyu Rebekah wa kiroho anapatikana kwa kupitia mjumbe maalum ambaye Mungu atakuwa amemtuma kwa ajili ya kumtafuta bibi harusi wa Yesu Kristo. Na bibi harusi wa Yesu Kristo yeyote, hata wa kawaida, yeye hupatikana kwa kukubali neno la posa la mwanamume. Kwa hiyo mwanamume anatuma neno la posa, alafu mwanamke analichunguza na liangalia, kama ameshawishika na ameridhika kwamba huyo hafaa kuwa mume wake, ndipo anarejeza neno la kusema ndio nimekubali. Na Kristo hivyo anakuletea neno la posa. Sasa ni juu yako, unaweza ukasema nakubali ama wewe siwezi. Yote ni sawa. Na si kila mtu, kila mwanamume aliyewahi kumposa mwanamke, unaweza kumposa mara sehemu nyingi tu, lakini kwa tulikatalia. Paki kafika ukampata yule aliyekuwa kwako. Na Kristo alikatalia. Lakini kwa wale ambao aliwachagua, kwa namna yoyote watampenda na watamkubalia. Na mara unapokubalia katika ile ile, wewe ni mke wa mtu fulani. Bwana abariki. Sasa lakini nataka sasa nije kwenye maana nyingine ya send-off. Maana nyingine ya send-off ni tukio la jaribio la mwisho kwa msichana. Ukisoma hapa, si umesoma hapa hivi, walibishania sana kuhusu Rebekah kuolewa. Mama akasema tuongeze mpe siku 10. Huenda alizungumza tu bila kufikiria kukeni. Mume mwanamume mwenyewe hata hamjui, kwa sababu Rebekah hakuwa amemwona Isaka wakati wote, lakini alimtambua Isaka kwa kusikia, na imani huja kwa kusikia. Nasi hatujawahi kumwona Kristo kwa macho, lakini tunampata, tunamsikia Kristo na tunamtambua Kristo kwa njia ya elimu ya imani, kwa kusikia. Kwa hiyo Rebekah alikuwa ameelezewa sifa za Isaka sana, mpaka akashawishika kwamba angekuwa tayari kuolewa na mwanamume. Kwanza Isaka alikuwa ni mrithi wa baba yake Ibrahim, na kama mrithi, na maana ni mrithi wa vyote mzee Ibrahim alikuwa nako, ilikuwa yeye ndiye alikuwa mrithi. Na Ibrahim alikuwa tajiri, mnajua ninyi wasomaji wa Biblia, Ibrahim alikuwa na mali nyingi sana sana. Mungu alimbariki sana kupitiliza. Kwa hiyo mtu ambaye angefall kuwa heir wa hizo mali au urithi ule ilikuwa ni Isaka. Kwa hiyo sasa Rebekah alikuwa amekwisha kusikia hizo habari, simulizi hizo, akashawishika bana spesa kwamba angekuwa tayari kuolewa na mume wa namna hii. Sasa tunaona kabisa hapa kwamba Eliezeri alipokuja kumpata Rebekah hakuja kwa prokushani. Bila shaka alijiweka wakfu mbele za Mungu, alafu aliomba na akamwambia Mungu, nisaidie kwenda kupata mke ambaye atamfaa kuwa, kupata mwanamke atakayefaa kuwa mke wa mtumishi wangu Isaka si jambo dogo, linahitaji unisaidie Bwana. Ndipo Ibrahimu akampa kiapo, katika wanawake hawa ninaokaa kati yao Wakanani hawa, usichukue mke, usimchukulie mwanangu mke huko, nenda mpaka kwa ndugu zangu, jamaa zangu mwenyewe, huko ndiko utamchukulia Ibrahim Isaka mke. Kwa kawaida, jina la Bwana barikiwe, nyinyi wasomaji wa Biblia mtakubaliana na mimi, Sara Rebekah na Isaka walikuwa na uhusiano wa damu, walikuwa ni ndugu kwa damu. Kanisa na Kristo tuna uhusiano wa damu. Kwa hiyo ilibidi aende aowe mtu ambaye wana uhusiano. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka niliongelee kwa dakika chache ili niweze kumaliza sasa hivi. Sasa tunaona ya kwamba baada ya Eliezer kupewa kazi hii nzito sana, alimtumainia Mungu. Sasa tunaona wewe ambaye umesoma hii sura yote hii nzima, Ibrahimu alimwambia Eliezer mtumishi wake, usiogope Eliezer, malaika wa Bwana atakuongoza. Malaika wa Bwana atafanyaje? Atakuongoza. Hapo kunayo siri kubwa kabisa. Malaika wa Bwana daima ni Kristo. Sasa kwenye jambo la ndoa si la kufanyia mzaha, si la kufanyia utani, kwa sababu wazia kama Kristo, kama malaika wa Bwana alishuka akamtangulia Eliezeri hadi mahali ambapo huyo msichana angepatikana, ambayo angekuwa mke wa Isaka. Si ni jambo zito hilo? Hii ndio sababu inapofika wakati ambao Kristo anatafuta mke, lazima malaika wa Bwana husike, kwa sababu yeye ndiye anamjua huyo mwanamke mahali alipo na sifa anazopaswa kuwa nazo. Kwa hiyo malaika wa Bwana akamtangulia, akajiwekea ishara, Bwana na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia tuwa mtungi wako ninywe, halafu asema nitanywesha na ngamia wako zako pia, atakuwa ndio huyo huyo. Kwa hiyo Rebekah hakujifunza wala hakunongonezwa. Ukikutana mwanamume atakayekwambia hivi, basi wewe sema hivi, nitatua mtungi, nitanywesha ngamia zako na wewe nitakunywesha pia. Haikuwa hivyo. Ilikuwa ni ishara ya kimbinguni. Sasa angalia, Eliezer aliomba ampate mwanamke huyo. Na sasa kwa kawaida katika hizi desturi za nchi za mashariki, wale wanawake wote ambao wanakuwa wana sifa mbaya huwa hawaambatani na wale wenye sifa njema katika kwenda kuteka maji. Wale wengine wote, wanawake wote wengine walichota maji yao asubuhi, lakini Rebekah alikuja jioni. Halafu alikuja peke yake. Akaja, alipofika pale Eliezer alikaa kisimani. Kisimani ndipo wanawake huja kuchota nini? Maji. Makanisa haya ni kisimani. Watu wanakuja kuchota maji ya uzima. Huko ndiko. Usimpate mwanamke nje ya kisimani, utakuwa umekosea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo alikuja Eliezer, alikuja akakaa kisimani, lakini akiwa na maombi yake. Mara Rebekah mzuri, bibi msichana mrembo mzuri, tena bikira, hajajua mume hata siku moja, akatokezea akiwa na chombo chake. Akafika, akashusha, akachota maji. Alipokuwa anapanda hivi, yule mwanamume akamwambia, toa mtungi wako ninywe. Unaona Sasa kwa tabia za wanawake wetu, mabinti zetu sasa hivi, bila shaka ingeanza fujo. Lakini Rebekah hakuanza fujo. Akasema, sawa baba, sawa mtu wa Mungu, nitakunywesha wewe, lakini nitawatekea na ngamia zako pia. Kwa hiyo ikalingana na ishara ambayo Eliezer alikuwa amejiwekea. Akasema, moyo wake ukaanza kudunda, ukaanza kufurahi, sema hakika yake. Sasa ilibaki jambo la pili la kuhakikisha, wewe ni jamii ya nani? Unatoka kwa nani? Sema si jamii ya nani kule Laban, ndugu yangu ni Laban, mama yangu anaitwa. Sema tayari. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ishara yake kama imetimia juu ya alama. Kwa hiyo mambo yakaendelea pale na kadhalika. Huko sitataka kuchukua muda sana. Mungu nashukuru. Sasa angalia, Rebekah alipatikana jioni. Ilikuwa ni wakati wa jioni. Na wakati wa jioni tumeahidiwa jambo fulani kubwa sana. Vizuri usipuuze likakupita. Sasa ni jioni ya Injili. mambo yanaenda kuishilia. Tuko katika ukingo, naweza nikakwambia tunaishi katika zero hour. Muda umeenda. Kila kitu kimejimenya. Kristo anarudi. Ni vizuri uwe makini. Bwana Yesu abariki. Sasa baada ya kuwa mambo yote yametendeka, Eliezer akamvika vikuku, akamvika hiki na hiki. Sisi kwetu tunawavalisha pete ya nini? Ya uchumba. Nadhani pete ya uchumba. Wao kule walivalisha vikuku, akamvalisha hiki na hiki. Halafu akamwambia, naomba ukanionyeshe, unipeleke kwa wazazi. Walipofika kwa wazazi, Eliezer akajielezea jinsi alivyompata Rebekah. Na alipomaliza kujielezea, wale wazazi wakasema, sisi tunani hata tuweze kupinga jambo hili ambalo mbona linaonekana ni Mungu? Tunani sisi hata tupinge? Kwao wakawa wamelipokea jambo lile. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa baada ya kuwa wamelipokea lile jambo, kukaja utata. Eliezer akasema, madamu Bwana amenifanikisha njia yangu, nipeni ruhusa niende. Sio kwamba alikuwa naenda mikono mitupu, niende na binti. Sasa ndio nataka nikusomee kitu kidogo tu hapa. Anasema, na Rebekah ambaye angekuwa mama huyu mwana mama wa huyu mwana mashuhuri, aliahidiwa, aliengojewa. Kukawa na kitu kimoja kiliitwa pale, kama tulisoma vizuri ulipisikia, walipokuwa wameshindwa kupata suluhu ya kwamba ama aende ama abaki tena siku kadhaa, wakasema isiwe shida, tumuite nani? Binti. Tumuite binti mwenyewe aje aseme kwa kinywa chake kama anaenda au la. Sasa send off maana yake ni kumsikia binti mwenyewe aseme kwa kinywa chake kama atakwenda na mwanamume huyo. Hilo haumsemei, hasemewi na baba, hasemewi na mama, hasemewi na mjomba wala yeyote. Anapasa atamke yeye mwenyewe. Ndio hili limetuleta. Sikiliza. Ilibidi alipoitwa kwa jaribio la mwisho. Kwa hiyo hii send off ni final test. Ni mtihani wa mwisho, jaribio la mwisho, kama kweli alimaanisha. Inawezekana aliongea tu, nitaolewa, nitaolewa naye. Hamna neno. Mkakaa mnangojea. Inafika dakika mwisho akambia, nani aliwaambia naolewa mimi? Niwaambia nani? Wewe mtoto, una nini? Nina nini nini? Nani aliwaambia? Sasa ili tuwe na hakika kila alichokisema tangu mwanzo ndicho kitakachodumu, tunamleta kwenye jaribio la mwisho. Kwa hiyo send off ni jaribio la mwisho. Ni jaribio la mwisho. Kila atakachokisema ndo tutajua hala, kumbe alimaanisha. Akisema sitakwenda, kumbe hakumaanisha. Akisema nitakwenda, kumbe alimaanisha. Jaribio, mtihani wa mwisho, final test. Akasema alipoitwa kwa jaribio la mwisho la mwanamume mgeni ambaye hakuwa amepata kumuona hapo mbeleni, ila yeye aliona tu matendo ya Roho Mtakatifu, basi wazazi wake waliposhindwa kukata kauli kabisa kama yeye angeondoka na huyo mgeni au la, kwani hata huyu anayemchukua Lavu sio mgeni? Aliwahi kujulia wapi ni mgeni? Lakini by faith imefunuka kwake kwamba anafaa awe mume wake. Kwa hiyo anaenda katika jamii ngeni, watu wasiojua. Rebekah alikuwa anaenda kwa jamii asiyojua, watu wasiojua kabisa. Mungu awabariki. Kwa hiyo ilihitaji, kwa hiyo yeye aliitwa sasa ili apate mtihani wake wa mwisho. Baada ya wazazi kushindwa kukata kauli kabisa kama yeye angeondoka na huyu mgeni au la, akawe mke wa mwanamume ambaye hakuwa amemuona. Yeye aliletwa kwa lile jaribio la mwisho. Aliletwa Rebeka. Anasema tutamleta msichana na kumruhusu azungumze. Tutasikia kutoka kinywani mwake iwapo atakwenda ndiyo au la. Kwa hiyo analetwa kwa jaribio la nini? Na mwisho. Halafu anaulizwa, haulizwi na wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Anaulizwa na jamii yake mwenyewe. Hapa katika kitabu hiki kulikuweko na kaka yake anaitwa Laban. Alikuwa shida. Usifikiri alimruhusu Rebeka kuondoka kirahisi. Alianza kuleta mizozo. Na katika jambo la ndoa kuna wawili tu ndio wanakuaga shida. Mama mzazi na kaka. Wababa hawanaga shida. Hao ndio kwa namna fulani wanakuaga na mizozo. Unaenda kwa nini, mbona mnafanya haraka? Haraka ya nini? Si utaolewa tu. Ungoje umalize huu mwaka nivune alizeti yangu. Unisaidie. Bwana asifiwe sana. Sasa inapofikia hali ya namna hii, kuna mtu mmoja tu ndiye anayepaswa kutoa jibu la mwisho kabisa. Na tulisikie kwa masikio yetu. Hiyo ni huyo msichana mwenyewe. Tumuulize, hivi kweli utakwenda na mwanamume huyu? Akisema nitakwenda, anaenda huyo. Akisema nitakwenda, anaenda. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo linavyoletwa kwa uzao wote wa Mungu. Sharti kiwe kinywa chako. Mungu anataka kusikia kutoka kwako. Kutoka kwako. Si kuzungumziwa na mtu mwingine. Mimi nimeshasema, mimi nimeshaamua, mimi nimeshasema anaenda. Lazima itoke kwenye kinywa chako. Ni jambo la ajabu sana. Sasa hebu angalia hivi. Kabla ya kuoa lazima ufanye uamuzi, ni msichana gani unataka kumfanya awe mke wako. Na ninyi wanawake inawabidi kuamua juu ya mwanamume yupi ambaye unafikiri atakuwa mume wako, anayefaa kuwa mume wako. Sasa wakati mwingine watu hujivutavuta katika kutoa majibu. Anajivutavuta kwa sababu anakuwa huenda na wanaume wawili. Sasa anaangalia huyu, anamwangalia, akimwangalia naona huyu anauliza nipe basi jibu. Sasa ni jibu basi ili nijue. Sasa subiri kidogo. Sasa lakini kuna kisa kimoja kiliwahi kutokea. Binti mmoja alikuwa na wanaume wawili, wote walikuwa wanampenda na wangetaka kumuoa. Sasa akajivutavuta, hatoi jibu la uhakika. Akajikuta aliwakosa wote. Alipokuja kuzinduka kwamba sasa atoe jibu, huyu tayari ameshaoa na huyu tayari ameshaoa. Kwa hiyo akawa amekosa wote. Kwa hiyo inakubidi usiahirishe muda mrefu sana, kwa sababu mtu huyo anaweza akabadilisha mawazo yake wakati wowote. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Kwa hiyo Mungu anataka uchukue hatua za haraka. Sasa basi ni hivi. Kwa hiyo yeye akaitwa. Rebeka akaitwa katika jaribio lile la mwisho. Ili naye Rebeka alipoitwa, sikiliza ilivyokuwa. Mwanzo 24 mstari wa 54. Wakamuuliza Rebeka. Wakamuita Rebeka wakamuuliza, "Je, utakwenda na mtu huyu?" Akasema nitakwenda. Sikiliza ilivyokuwa. Alipojaribiwa kwa hilo swali, hakusita hata dakika moja. Yaani hakufanya Alipoulizwa utakwenda na mtu huyu, hakusitasita, mara moja akasema nitakwenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakusitasita. Napenda hilo. Sio hebu ngoja nikate shauri, hebu niachunguze tena. Yeye alikuwa ameshawishika kabisa. Hao ndio Mungu anaweza kumtumia. Watu kama hao ndio Mungu anaweza kuwatumia. Unaposhawishika kabisa ya kwamba ni kweli, hao ndio Mungu anaweza akawatumia. Kama Mungu atatimiza ahadi yake au na kadhalika. Akasema nitakwenda. Kwa hiyo Eliezeri, kwa kuwa Bwana akawaambia, kwa kuwa Bwana amefanikisha njia yangu, niruhusuni nimchukue msichana na niende naye, nimpeleke kwa bwana wangu. Bila shaka unajua vile ilivyomfanya mama ajisikie. Mama akasema vema, lakini wacha tusubiri angalau siku 10 zisizidi. Halafu ili siku 10 zisipungue. Na Laban kaka yake naye pia alisema hivyo hivyo, peni siku 10 apate kufanya uamuzi wake yeye, apate kufanya uamuzi wake. Yeye ndiye anayepaswa kufanya uamuzi wake. Huenda alitikia kwa haraka, kwa muhemko. Lakini akipata siku 10, huenda akafikiria akabadilisha nia yake. Lakini haikuwa hivyo kwa Rebeka. Alisema nipeni, mimi nitakwenda. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Sasa baada ya Rebeka kuisha kufanya uamuzi wake katika lile jaribio la mwisho, aliposema nitakwenda, ndipo inaingia huduma ya jamii, jamaa zake. Kwa hiyo yeye Rebeka alishawishika na yule mwanamume ambaye hakuwa amemuona kwamba amekubali kuolewa naye. Na alipoletwa kwenye jaribio la mwisho hakusitasita. Akasema nitakwenda. Sasa baada ya jambo hilo kukaa jinsi lilivyokuwa limekaa, ndipo watu wake basi walikuwa na upako sana. Wazie vile Mungu alivyo. Ni ndoa, lakini kwa kweli ilikuwa ni ndoa ya mfano wa ndoa ya Kristo inayokuja. Kulikuwa na upako sana, uliwashukia ndugu zake. Upako mkubwa kweli kweli. Mpaka hata labda hawakujua, bali walitoa unabii wakaweka mikono yao juu ya dada yao. Wakaweka mikono yao juu ya dada yao. Upako ukashuka sana tu, paka wakatoa unabii. Bwana asifiwe sana. Wakamwambia dada yetu, uende ukabarikiwe, ukazae watoto siji mangapi, maelfu. Sisi hatumtakii love maelfu ya watoto. Wa nini? Kwa sababu ni unabii ulishatimia already. Sawa? Ukazae watoto maelfu kwa maelfu na watoto wako wakayamiliki, wakamiliki malango ya adui zao, ambayo alikuwa anazungumzia habari ya uzao wa Ibrahim. Kwa sababu uzao wa Ibrahim ulipitia huko kwa Isaka, Yakobo na kadhalika na kadhalika mpaka kufika Kristo. Na aliye na kiukweli, jina la Bwana libarikiwe, siku moja Ibrahimu Mungu alimwambia toka nje pale, hesabu nyota uzione. Hivyo ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Na huo uzao lazima upitie mahali fulani. Ulipitia kwa jambo hili, ulipitia katika ahadi hii, ulipitia katika baraka hii. Wakavuviwa sana, wakamtakia ndugu yao baraka. Na msichana huyo mrembo wa Kiyahudi walipokuwa wakimpandisha juu ya ngamia na kumpeleka katika nchi ya kigeni, kati ya watu wageni, walivuvia kumtakia zile baraka. Sasa hatuji tu kusherekea, kula na kunywa na kufurahi na kucheza. Lazima sisi kama jamaa tunaotoa huyo binti tumtakie baraka za huko aendako. Na kama tutakuwa na moyo safi, mweupe kabisa, Roho Mtakatifu atatushukia. Hayo maombi tutakayomtakia, Mungu ataenda kuhakikisha huko anakoenda kwamba atayajibu. Kwa vizuri tunapowatakia wapendwa hawa, usije na kinyongo. Usiwe na kinyongo moyoni. Mungu apendi vinyongo, najua. Usije ukashangaa ukaanguka ukafa. Mungu apendi utani. Ni sisi ndio tunafikiria Mungu ni mtani. Mungu sivyo. Kwa hiyo uje na moyo ambao ni msafi na mweupe, na kweli unakuja kumtakia huyo binti heri. Heri ni baraka kwa usafi wa moyo na dhamira nzuri na moyo mweupe. Kama una moyo wa karata, kaa pembeni. Kaa tu pembeni. Mungu hapendi mioyo ya karata. Hii ndio sababu Mungu anatupa moyo mpya, ili aweze kukupa roho mpya, moyo mpya. Moyo wa karata uondolewe, moyo uwe mzuri. Tumtakie, yani yale maombi unayomtakia yatoke kwenye kilindi cha moyo wako. Sio unatamka tu kwenye kinywa, aende aende na yakayaone. Kama ndivyo ulivyo, don't come here. Anafikiri kuolewa ni rahisi, ngoja na yeye anaende akayaone. Sisi tumeshajua ndoa ndoano, ilikuwa kwako ndoano. Sio lazima iwe kwa kila mtu. Ndoa ndoano si kwa kila mtu. Not for everybody. Sisi ni Wakristo, ndoa yetu tunaenda kumwadhimisha Bwana na kwenda kumwakisi Kristo kwa maisha yetu ya ndoa. Sio ndoano. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo sasa wakamtakia baraka, halafu wakamtuma na yaya wake na nani wake, wakampandisha juu ya ngamia, halafu wakamwaga Rebeka huyo. Na kupitia kwa Rebeka, hizo hapo kabila 12 za wana Israeli. Hao hapo katika nchi yao ya ahadi leo. Nani awafanye nini leo? Hakuna cha UN, hakuna cha majeshi ya sijui ya haram, sijui majeshi ya sijui ya wanani, hakuna. Wako pale kulingana na unabii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa kupitia uzao huo akaja Kristo Bwana wetu, kipenzi cha moyo wetu. Alipitia katika uzao huo. Kwa hiyo mimi sina ya kusema mengi. Kama ningepata muda ningewaambia mengi kweli. Ninayo ya kusema. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa kwa kuwa muda ni mfupi, basi niseme tu niishi hapo. Send off. Tunataka kuja kusikia neno la mwisho la nani? La love. Kauli yake hii ya mwisho, akisema nitakwenda, sisi tutaanza kujiandaa kwa safari ya kuelekea Dar es Salaam tu basi. Hatuna mambo mengine. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Kwa hiyo tutataka ni muite hapa love, halafu na yule ambaye ni mfano wa Eliezeri. Sio Eliezeri, lakini kwa mfano wa Eliezeri. Kwa kawaida huwa kuna mshenga, ni kweli si kweli? Sasa yule mshenga hatumwambii mume anayemuoa kwamba je, utakwenda na mwanamume huyu? Eliezeri hakuwa mume. Alikuwa nani? Mshenga, mjumbe. Kwa hiyo tutamuita mjumbe hapa aje, halafu tutamuita lavu hapa, halafu jamii yake watainuka, watakuja, mmoja atashika mic, halafu watamuuliza, love binti yetu, tunakuuliza, utakwenda na mtu huyu? Alienda na mtu huyu. Hakuwa mume wake. Kama angekuwa mume wake singeulizwa hivyo. Utakwenda na mume huyu? Alikuwa mtu mshenga. Na leo hii kuko na mshenga duniani. Na dunia inaulizwa, mtakwenda na mtu huyu? Mtakwenda na mtu huyu? Sasa bibi harusi wa Yesu Kristo sema, ndiyo Bwana, nitakwenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo alimwamini Isaka kwa kupitia Eliezeri, na wewe unamwamini Kristo kwa kupitia mshenga. Asante, nimemaliza. Tuinamishe vichwa vyetu. Baba yetu wa mbinguni, mpendwa Bwana wetu Yesu Kristo, Hayo ni maneno machache tu Bwana, kulingana na wakati wetu jinsi ulivyoenda. Naomba uyabariki. Na Baba, ninaomba yakapate kuleta ile maana iliyokusudiwa tunapoliendea jambo hili. Tunaomba Bwana, wewe kwa kuwa nawe ni bwana harusi, uje Bwana wewe pamoja nasi, ushuhudie sendofu hii. Mungu tunakuomba Yesu Kristo, mambo yote yakaende sawa sawa na vile ambavyo Bwana yalikusudiwa tangu mwanzo. Ni katika jina lako Yesu Kristo Bwana tunaomba. Amen. Nataka nimlete Lavu hapa. Ninamuomba Eliezeri kwa mfano. Eliezeri kwa mfano. Ninamtaka aje hapa simama. Lavu mdogo wangu, unajua Eliezeri alikotoka na ujumbe aliyokuletea. Kwa unamfahamu yule ambaye anamwakilisha, si ndio? Kwa itakuwa ni rahisi kujibu swali. Si ni kweli Lavu? Ndio. Asante. Naomba basi jamii ya Lavu ikuje. Ije hapa waje, utakwenda na mtu huyu. Jibu litakalotoka, mama wa kwenye jikoni kule. Yani jibu likitoka, siendi. Tubebe hivyo vitu vyote tuende pale nani tukauze. Kwa sababu tutakula hili, kwa nini tule? Na mpango. Mimi kama jamii ya Loveness na ndugu wengine ambao niko nao hapa na wazazi, ni kwamba chukua muda huu mzuri kuweza kumhoji binti yetu Loveness kuhusu maamuzi yake ambayo atatoa leo mbele ya kadamnas hii. Hivyo basi naomba nimhoji ndugu yangu Loveness. Loveness ndugu yangu, naomba unisikilize kwa makini. Ndiyo. Naomba unisikilize kwa makini. Kwa makini. Kabla sijaongea hayo, naomba pia na ndugu yangu mwingine pale naye pia anasikiliza makini. Unamwona Loveness alivyo? Unamwona vizuri? Hebu angalia kwanza, angalia kwenye uso wake. Nashukuru kwamba umemwona vizuri usoni mwake. Sitegemei kwamba majibu yake yaende akawe ni mtego. Bali yakawe ni furaha na amani na shangwe maisha yake yote. Amen. Sasa basi Loveness, mtu huyu ambaye amekuja kutoka sehemu za mbali tusiyemjua na asiyetujua, utakwenda na mtu huyu? Nitakwenda. Haleluya! Shangwe huko, shangwe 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 shangwe. Oh my. Asante sana. Tutaomba. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, wewe ni Mungu wa mbingu na nchi, uwezaye kufanya mambo zaidi ya yale tuyaombayo na yale tuyawazayo. Baba, mioyo yetu inatamani sasa kuona uweza wako, kuona nguvu zako, kuona mamlaka yako, kuona baraka yako, kuona utu wako ukionekana ndani ya Loveness kule aendako. Ee Bwana Baba, uungu wako ukaonekane ndani yake, akawe chombo chema kenye kukubariki wewe na kuibariki jamii anayoiendea, akawe nyota inayong'aa katikati ya wale ndugu. Baba, akawe chombo kizuri cha kuchukua ujumbe wako, akawe chombo kizuri cha kuchukua neema yako. Baba, akabarikiwe kwa vitu vya rohoni na vile vya mwilini, maana Bwana hutasaza uweza wako juu yake, hutasaza mamlaka yako juu yake, lakini utamtendea fadhili, utamuinua na kuinua jamii ile anayoiendea. Kwa ajili yake itabarikiwa, kwa ajili yake itainuliwa, kwa ajili yake itaona uheri, na kwa ajili yake wataona furaha. Tuambariki kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Amen.